Yesu alikufa na kufufuka muda wa siku tatu akafufuliwa. Sasa nyewe Waislamu mulimkamataka ule Muhammad wenu, mukamzika muda wa siku tatu, mukatia kichwa juu, nguruwe ikakuya ikamkula. Ndio maana mkulake nguruwe. Inna lillahi. Wale wakizo kutusemia mambo ya uongo ni ajabu sana. Waislamu, tujibu tusijibu? Fala tafadhali mashukuru, karibu. Ndio mjimsetu cha kwa wazee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona ndugu yangu anachekesha watu kwa maneno ya uongo ya kuonyesha sababu Waislamu kutokula nyama ya nguruwe, lakini siwezi mshangaa kwa sababu ndiyo asili ya Kristo kusema uongo kama alivyowatabiri Bwana Yesu katika Mathayo 24:24. Yesu anasema, kwa maana atatokea Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Moja kwa moja imejulikana ndugu yetu ni muongo. Sasa ngoja ni mjibu ndugu yangu kiukweli. Kumbukumbu la Torati 14 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:8 inakuja kisema kwa kasi, kwa wanapenda kusoma na kuandika maneno tayo pipi analia nanguruwe, nanguruwe kwa kuwa amepasuka ukwato, lakini hachauri huyo ni dawa kisikwenu. Msile nyama zao wala msikuse misoka yao. Tulia msomaji, nanguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hachauri, na Mungu anasema huyo ni najis kwetu. Na neno najis manake uchafu. Kumbe ukila nguruwe unakula uchafu. Kumbe ukila nguruwe unakula uchafu. Na ndio maana Qur'ani tukufu inasema, hurrimat alaykumul maytatu wad-dam wa lahmul khinzir. Mumeharamishiwa nyamafu wa damu na damu, wa lahmul khinzir na nyama ya nguruwe. Moja kwa moja tunasubia mwingine inshallah. Haya, mpe maiki rafiki yangu. Ndugu yangu, mimi nikuulize swali la kulangu huyo. Nyama ya mzuri sana. Unaona wale wa Kristo, maandiko nasomea Timotheo 1:4. Ndio kuna kwa Timotheo 1:4. Wale wa Kristo waogope Mungu. Mtoto mdogo amekonesha Mungu anasema tusile nguruwe, yeye anasema ni nyama tamu. Basi roha nina waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho za udanganyifu na mafundisho ya mashetani. Paka ngapi? Unasikiwa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na chakula ambacho Mungu aliziumba zipokee kwa shukurani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Paka ngapi? Kwa maana kila kiumbe cha miguu, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna